Natumai mnaona mfanano huu. Hukumu inaanza nyumba ya Elohim. Ni wakati wetu wa kutubu sasa. Nikasikia idadi ya wale waliofungwa muhuri 144,000 waliofungwa muhuri kutoka kila kabila la wana wa Israeli. Hapa hii waliofungwa muhuri kutoka inakuambia hawa si wote waliomo nyumbani. Hii si kauli ya jumla au ya kujumuisha kila mtu. Sehemu ya mwili imefungwa. Na tena hili linalinganishwa kikamilifu na Ezekieli 9. Na mstari huo wa kutenganisha ni upi? Agano lililoandikwa moyoni au la? Huo ndio mstari unaotenganisha. Ufunuo 14. Kisha nikatazama, na tazama, mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na pamoja naye watu 144,000 wenye jina lake, kwa jina la Baba yake limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao, agano. Kumbuka, jina hilo linaweza pia kumaanisha mamlaka, tabia, mambo haya yote, kitu kimeandikwa juu yao. Hawa ndio ambao hawakujitia unajisi kwa wanawake, kwa maana wao ni mabikira. Wameacha uzinzi wa kiroho. Wana mavazi meupe. Tulizungumzia nini katika sehemu ya kwanza? Sehemu ya shofa hii ya toba na iliyotolewa kwetu huku mlima Sinai ukionyesha umbo lake. Msimkaribie mwanamke na kusafisha nguo zenu. Jiandae. Kwa nini? Kwa sababu uungu unakuja kimwili. Sherehe ya ndoa inakuja. Ni hawa wanaomfuata mwanakondoo popote anapokwenda. Naam, mwanakondoo yuko wapi? Je, hayuko ndani yetu? Je, si mahali ambapo wawili au watatu wamekusanyika? Yule pale katikati yetu. Yeshua anawaongoza wapi wale 144,000 wakiwa bado duniani? Sisi hufikiria kila wakati, unajua, kwenda mbinguni au kwenda kwenye ufalme, unajua. Lakini je, Yeshua hasemi njoo nifuate? Unajua, nina kazi ya kufanya hapa duniani. Hawa wamekombolewa kutoka kwa wanadamu kama matunda ya kwanza kwa ajili ya Elohim na mwanakondoo. Ninaamini wale 144,000 waliowakumbusha agano wamesikiliza mlio wa tarumbeta wa toba kabla ya wakati, na kutokana na hilo watalindwa, na naamini wanahitaji kulindwa kwa sababu hawa watakuwa buti ardhini. Kuwahudumia nyote hakufanyi mambo bila mpangilio. Hawa 144,000 naamini watakuwa wakiwahudumia wale wanaohitaji kuhudumiwa katika mwili wake. Wala uongo haukupatikana kinywani mwao, kwa maana hawana lawama. Sababu kuu ninayoamini hii ni sehemu ya mahitaji yao ni kwa sababu watatakiwa kutoa neno la kweli lisilochanganywa katika siku hizi za mwisho, katika dhiki kuu hii. Nadhani ninachosema ni, je, utasikiliza shofa ya toba sasa? Au tutachelewesha mambo, tusitiwe muhuri na tujikute tumeshitushwa siku ya hukumu? Hicho ndicho ninachosema kupitia ujumbe huu. Vipi kuhusu wale wasio na muhuri? Kisha kutoka kwenye moshi walitokea nzige juu ya dunia, nao wakapewa nguvu kama nguvu za ngewa duniani. Waliambiwa wasidhuru majani ya dunia, wala mmea wowote wa kijani, wala mti wowote, bali wale tu watu wasio na muhuri wa Elohim kwenye vipaji vya nyuso zao. Kwa nini hili ni muhimu? Kwa sababu maandiko yako wazi kabisa kwamba si kila mtu katika mwili atakuwa na muhuri huu. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na sehemu za mwili wake wanaomheshimu kwa midomo yao na kuweka mioyo yao mbali naye. Watakuwa wamelala kiroho, watakuwa katika usingizi wa kiroho na udanganyifu. Naamini hili linakupa moja ya mambo muhimu ya jukumu la wale 144,000. Amka! Amka! Hii inaendana kikamilifu na kile kinachoendelea katika Ezekieli 9. Ninaamini
144,000 watakuwa, kuambia wale ambao hawajatiwa muhuri ni kwa kiasi gani zaidi mtahitaji zaidi kabla hamjatubu. Itachukua kiasi gani zaidi? Kwa sababu wacha nikwambie, miadi, utimilifu wa nyakati kamili zilizowekwa unakuja haraka. Uungu unashuka duniani. Kutakuwa na sherehe ya ndoa na baadhi ya watu watazuiwa, watafungiwa nje ya karamu hiyo ya harusi. Amka. Wakaruhusiwa nzige hawa kuwatesa kwa miezi 5, lakini wasiwaue. Na mateso yao yalikuwa kama maumivu ya nge anapomuuma mtu. Ninaona inavutia kwamba mateso haya, lakini hayaruhusiwi kuuawa, yanasikika sawa na kazi aliyopitia. Alimkabidhi Ayubu kwa adui kwa kusudi la kumchuja, kwa kusudi, naamini, la kufanya kazi ya mwisho ya toba na kumshinda Ayubu. Kulikuwa na kitu. Ayubu alisema kwa imani, nitakuwa kando yako Elohim. Na Elohim yuko hivyo kweli. Ukitaka hilo liwe kweli, kazi inahitaji kufanywa. Kulikuwa na kiburi kidogo, vyovyote vile, mafundisho yote kuhusu Ayubu. Lakini je, tunaona hapa kusudi la dhiki kuu ni kuwasafisha watu wake? Unajua, nani hapa amegundua kwamba wanapopitia mateso makubwa, jaribu kubwa, kwamba mambo yanafichuliwa, kwamba hukuwa na ufahamu wowote, yalikuwa ndani yako? Na kwa hivyo itachukua zaidi kiasi gani kumrudisha mwanamke mzinzi wa kiroho kwake ili kukumbuka maneno ya agano? Ninaamini unaona hapa, hiki si kitabu cha maangamizi na huzuni. Hatumi nge duniani kwa sababu anajisikia kulipiza kisasi. Anataka watu wake waamke. Na kama hiki ndicho kitakachohitajika, basi iwe hivyo. Ni kwa sababu ya uaminifu wake kwa agano lake ndio anafanya hivi. Kama hakuwa mwaminifu, basi endelea na udanganyifu wako. Na hapa ndipo uzuri ulipo. Kutakuwa na kundi la watu ambao atawatumia kutumikia katika hili. Wanaitwa 144,000. Watakuwa wamesikia shofa ya toba mapema na watatumika kutumikia. Na swali ni, unataka kuwa wapi katika siku hizi za mwisho, hizi siku 2 za mwisho kabla ya siku kuu ya mwisho? Sasa ndio wakati tunahitaji kukumbuka agano lake, kwa sababu uungu unakuja. Kuna karamu ya harusi inayokuja. Kutoka 20. Muktadha wa hili ni tena, tunarudi kwenye mlima Sinai, jambo ambalo tumeombwa kukumbuka au kurudisha akili zetu nyuma tunaposikiliza shofa hii ya toba. Hili ndilo tunalotakiwa kukumbuka. Na hivyo ndivyo muktadha wa hili. Mlima Sinai, mara tu baada ya kutoa maneno 10 na watu wanaenda, hili ni nyingi sana, hili ni nyingi sana. Yawe akamwambia Musa, waambie hivi wana wa Israeli, mmeona wenyewe kwamba nimezungumza nanyi kutoka mbinguni. Usifanye miungu ya fedha iwe pamoja nami. Tazama, watu wanakosa ili wawe pamoja nami. Hawakuwa wameacha kabisa. Kitu tunachofanya ni mchanganyiko. Tunachanganya. Wala usijifanyie miungu ya dhahabu, madhabahu ya udongo. Utanifanyia mimi na dhabihu juu yake, sadaka zako za kuteketezwa na sadaka zako za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapofanya jina langu likumbukwe, nitakujia na kukubariki. Sasa tunajua. Nilitaja hili mapema. Yeshua anasema, ambapo 2 au zaidi wenu wamekusanyika kwa jina langu, kwa mamlaka yangu, mimi nipo hapo katikati yenu. Hekalu la kweli la Elohim aliye hai ni lipi? Sasa ni mimi na wewe tumeumbwa na nini kimwili? Tumeumbwa kwa mavumbi ya dunia. Je, hatujaitwa kuwa dhabihu zilizo hai, sadaka zilizo hai, kwamba sisi si zetu wenyewe?
tulinunuliwa kwa bei. Vipi kama wewe, sisi, wewe na mimi tuko kwenye madhabahu hii ya dunia? Na muktadha hapa unasema, usisahau agano langu. Naam, mimi usimweke mtu mwingine yeyote mbele yangu. Katika kila mahali ninapofanya, jina langu likumbukwe. Yom Teruah ni siku ya ukumbusho. Tunakumbuka nini? Agano lake. Naamini, tazama, tumekuwa tukisoma kuhusu 144,000. Anasababisha jina lake kukumbukwa. Nyakati zake zilizowekwa na jina lake zitatangazwa. Atakuja kwetu na kutubariki, na amepewa kwetu hapa hapa katika Torati. Hili halihusu majengo au maeneo halisi. Hii inahusu mioyo ya watu wake. Inaendelea kusema, mkinitengenezea madhabahu ya mawe, msiijenge kwa mawe yaliyochongwa, kwa maana ukiitumia chombo chako juu yake unaichafua. Sasa Petro angeendelea kusema kwamba sisi ni mawe yaliyo hai, kujengwa kuwa makao maalum kwa ajili ya Ruach. Na kile ya anachosema hapa katika Torati, usichonge jiwe bali unalitia unajisi. Mila na njia za wanadamu zitachafua jiwe lililo hai, mtu. Sasa hebu nikuulize Eli, kama ungelazimika kutengeneza madhabahu ya mawe zamani, ungelazimika kupata jiwe ambalo lilitengenezwa kiasili ili liweze kutumika. Hungeweza kutumia mwamba wowote wa zamani. Ilibidi iwe na umbo sahihi. Ni nini kilichokuwa kimeunda jiwe hilo? Upepo na maji. Asili. Umbaji, kitu ambacho wewe na mimi hatuna uwezo nacho. Ni yeye tu ndiye anayeweza kudhibiti vitu vya asili: upepo na mvua, maji ya neno na Roho. Hicho ndicho kinachopaswa kuunda jiwe lililo hai ili liwe madhabahu. Hatupaswi kulichafua kwa mawazo yetu, mila zetu, mafundisho yetu, dini yetu, ambayo sasa inaturudisha kwenye sehemu ya kwanza ya ujumbe. Kwanza kabisa, tunahitaji kuamka kutoka usingizi wetu wa kiroho. Pili, tunapaswa kuwa mwanga kwa wengine na tusilazimishe watu kupitia mila zetu, mafundisho yetu. La sivyo, tunajidanganya sisi wenyewe na wengine. Tunazidi kulala na kuwafanya wengine walale pia. Je, tutakuwa jiwe lililo hai, lililoumbwa na maji hai ya neno na upepo wa Roho? Je, tutakuwa madhabahu ya udongo kama dhabihu iliyo hai? Njia pekee tunayoweza kufanya hivyo ni tukikumbuka jina lake, mamlaka yake, agano lake, ili tuweze kutumikia. Lakini njiani tutaaibika kwa yale tuliyoyafanya. Zaburi 119. Kumbuka maneno yako kwa mtumishi wako, ambayo umenifanya niwe na tumaini. Huyu ni Daudi akizungumza na Yah. Kumbuka neno lako kwa mtumishi wako. Yah hajasahau neno lake. Kwa kweli, yeye ni mwaminifu kukamilisha kazi aliyoianza katika kila mmoja wetu. Ni sisi ambao tumesahau neno lake. Kwa kweli, tumesahau neno letu katika hilo. Yah asema, je, mtatii agano langu? Nyumba ya Israeli ilisema, ndio, tutafanya hivyo. Walisahau hilo. Lakini angalia kile ambacho Daudi anatumaini: neno lake, ahadi zake, na lile linalotoa tumaini. Hii ndiyo faraja yangu katika mateso yangu, kwamba ahadi yako inanipa uhai. Soma dhiki hapa. Kutakuwa na mateso yote yatakayokuja duniani. Tunaambiwa hivi. Utapata faraja gani katika dhiki hiyo ukiishuhudia? Hivi sasa kuna idadi kubwa ya mwili wa Masihi huko Amerika unaopitia mateso makubwa pamoja na dhoruba hizi zote na kupoteza mali na kila aina ya vitu.
Faraja inapatikana wapi? Tunapata faraja katika nini? Dini yetu, itikadi yetu, au katika mpango wake? Katika mpango wake wa ukombozi, katika agano lake. Ninapokumbuka sheria zako za kale nafarijika. Heya! Kwa kweli kuna mtazamo wa milele kwa kauli hiyo. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Agano lake. Daudi anapata tumaini na faraja akijua kwamba Yah ni mwaminifu kwa agano lake. Nakumbuka jina lako usiku, na kulilinda. Unashema kulinda, kulinda na kuzingira. Daudi analinda agano. Anatii maneno ya Torati, linda roho yako na moyo wako kwa bidii. Maneno haya na yaandikwe moyoni mwako na ulinde moyo wako kwa bidii. Anakumbuka jina la Elohim, anakumbuka agano. Anakumbuka kwamba kutakuwa na karamu ya harusi, anakumbuka kwamba uungu utashuka. Ninaamini hii ni kukupa moyo wa bibi harusi wake wa wale 144,000 wanaokumbuka agano lake. Je, atakuwa na hesabu siku hadi Yom Teruah, zote 1260 kati ya hizo? Tazama, hatujui ni lini Yom Teruah, ufufuo, utatokea. Wewe, tunajua ni Yom Teruah, tunajua majira, lakini hatujui siku wala saa, sivyo? Lakini dhiki hiyo itakapoanza, niamini utajua. Tumekuwa tena, hivi ndivyo kitabu cha Ufunuo kinavyokuwa faraja. Kwa sababu kama Yeshua asemavyo, unapoona chukizo la uharibifu, wakati dhiki hiyo inaanza kweli, unahesabu siku 1260. Dhiki ni kwa ajili ya mwamini. Itakuwa maji machafu sana kwa mwamini. Bibi harusi wake atakuwa akipata faraja katika nini wakati huo? Hapa, kumbuka neno lako kwa mtumishi wako ambalo umenipa tumaini. Hii ndiyo faraja yangu katika dhiki yangu, agano lako. Nakumbuka jina lako usiku. Nalinda agano lako moyoni mwangu. Hii ndio sababu inasema, unajua, roho na bibi harusi wanasema, njoo Yeshua, njoo. Anapata faraja. Atahesabu siku za kurudi kwa bwana harusi wake. Isaya 49 mstari wa 13, imbeni kwa furaha enyi mbingu, na shangilieni enyi dunia, milima ipasuke kwa furaha. Tena huu ni ule mtindo wa lugha tulioona sehemu ya kwanza, uliounganishwa na sikukuu ya tarumbeta na kuimba, kwa maana Yah amewafariji watu wake na atawahurumia walio katika dhiki. Kwa njia, fanya utafiti juu ya hawa walio katika dhiki hapa, wanyenyekevu wa dunia, wapole. Hili ndilo neno ani, ambapo unatoa neno anar, jambo ambalo tunapaswa kufanya katika Yom Kippur ili kujinyenyekeza. Ni neno lile lile, familia. Lakini Sayuni amesema, Yah ameniacha, Bwana wangu amenisahau. Tena amesahaulika. Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya? Kwamba asingemhurumia mwana wa tumbo lake? Hata hawa wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tena yeye ni mwaminifu kwa agano lake, kwa mema na kwa mabaya. Hatutusahau. Tazama, nimekuchora kwenye viganja vya mikono yangu. Kuta zako ziko mbele yangu daima. Neno hili hapa ni kukata, kuchonga, kukata, kuandika. Kwa kweli, hii inamlenga hata Masihi, na kile ambacho angelazimika kuvumilia kwa ajili ya bibi harusi hajakisahau, kwa ajili ya bibi harusi aliyemsahau. Inakuambia uchonge kwenye mikono, na kwa lugha ya zamani hii ingekuwa mkono wako wote wa chini kimsingi.
Ametuchora kwenye viganja vya mikono yake. Kinachovutia sana, neno hili chukak linatumika kuandika sheria kwenye jiwe au vibao vya udongo, na pia kuweka sheria na hivyo basi kutawala. Unamaanisha kusema kwamba majina anayoandika mikononi mwake ambayo amechonga yanahusiana na kutunga sheria na utawala, na hilo linahusiana na bibi harusi wake. Kinachovutia ni neno hili chakachak, ni neno la msingi la neno chuk na chuka. Huenda ukawajua wachuki, sheria, amri na hukumu. Haya ni maneno yanayotumika wakati ya anasema utailinda torati yangu, sheria zangu, haki zangu, hukumu zangu na sheria zangu. Au hii itakuwa amri kwa nyumba ya Israeli kwa vizazi vyote, agano, agano. Mambo haya yote yameunganishwa. Hajamsahau bibi harusi wake, watu wake. Ni sisi wenyewe ambao kwa kweli tumemsahau kabisa. Hebu sasa tumalizie na mstari huu muhimu. Ufunuo 2:17, yeye aliye na sikio na asikie neno ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa yule anayeshinda. Kumbuka kwamba anayeshinda, fikiria, si kila mtu katika mwili wa Masiha atashinda. Hii ndiyo sababu ya anahitaji watu kama wale 144,000 kupiga tarumbeta ya shofar. Hii ndiyo sababu ana manabii, walimu, wainjilisti kusaidia mwili kuamka. Kwa yule anayeshinda nafasi hii ya tuzo, nitasema tu, nafasi ya bibi harusi, nitampa baadhi ya mana iliyofichwa. Kwa njia, mana ilihifadhiwa ndani ya sanduku la agano katika patakatifu pa patakatifu, mahali hapa pa ukaribu. Nitampa jiwe jeupe lenye jina jipya lililoandikwa juu ya jiwe hilo, ambalo hakuna anayelijua isipokuwa yule anayelipokea. Unamaanisha kusema kwamba sio tu hajawasahau watu wake, anakumbuka jina lake la kweli? Ningesema ni jina kutoka kabla ya misingi ya dunia. Tumesahau jina lake na tuna tatizo hili la kupoteza kumbukumbu za kiroho tukiwa hapa katika eneo hili la wakati. Anakumbuka yote. Yeye ni mwaminifu kwa bibi harusi wake na amekuwa mwaminifu tangu awali, mara kwa mara, na ataendelea kuwa mwaminifu. Na kwa hivyo hili linaibua swali la, tuko hapa katika eneo hili la wakati kwa ajili gani? Tuko hapa kukumbuka nini? Tunapaswa kukumbuka nini tunapopiga shofa, tunapopiga kelele siku hii ya Yom Teruah? Ni nini tunachokusudiwa kukikumbuka? Je, hata ni mlima Sinai? Au ni nini tulichojifunza kutoka mlima Sinai? Kuna agano. Uungu utakuwa katikati ya bibi harusi wake na watu wake, na kutakuwa na karamu ya harusi. Hilo linazidi wakati wenyewe. Hilo, naamini, ndilo tunalohitaji kulikumbuka, na ndiyo maana ni muhimu sana kwamba tutubu kutoka kwa mila zetu, mafundisho yetu, dini zetu, ili tumrudie. Kwa vyovyote vile, tuache hapa, tupumzike kidogo, na tutafanya maswali na majibu. Amina.